Mambo vipi, karibu sana Mishono mipya, mdada mrembo, mdada unapenda fashion, karibu tuangalie style pendwa na nzuri, design class. Tali subscribe katika channel yetu hii pendwa ya Mishono mipya kwa video mbalimbali, design classic kabisa za Mishono yote inakuwa inatoka kila siku. Utapata kuiona hapa. Subscribe na mpango mzima, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe. Ili kupata taarifa kila tunaposhia video mpya na nzuri kabisa za Mishono classic. Asante, like video hii kwa video nyingi zaidi, angalia video hii hadi mwisho, enjoy.